pozi. DJ Lisa weka pozi. Bwana watu wa Kahama ni aje? Sisi ndio watoto wa kanda ya Ziwa, au sio? Tumependa penda kwa Diamond Platnumz akasema baba LEVO nakupa ajira ufanye kazi, au sio? Unajua hasa za Dar es Salaam, au sio? Kwa maana hiyo leo hapa niko nyumbani Kahama, au sio, kanda ya Ziwa. Zikwambile papa Chapa Lisa, DJ Lisa. Let's go. Let's go, Lisa. Welcome to the club. Suzuki. Zikwambile papa. Zikwambile papa. Zikwambile papa. Zikwambile. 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 Zikwambile Jesus. Kato tosha pu awe. Kato tosha awe. Kamejafika awe. Weka pose. Bwana tusichoshane sasa hivi. Thank you kwa my young brother. Vitu boy naifanya, au sio bwana? Leo usiku leo tunaruka Kisingeli, au sio? Wangapi wako tayari kwa hip hop? Hai, watu wote sema leo. Bado sisikii sema hai. Watu wote sema leo. Bado sisikii sema hai. Watu wote sema leo. Basi tunafuata management boss tayari. Asante. Bwana Kahama mko fresh. Kizazi au sio? Bwana msisahau tumekuja na zawadi kibao za Pepsi. Tumekuja na zawadi kibao za Tigo. Tuko shifoni tunalewa. Utabari akanielewa. Haitishi zitakuwa maulewa. Nipeni jiende na ngekewa. Nikasema utenda tani kama pesa. Esi nipende kwa redi mwa pesa. Esi nipende na boli kamesa. Nisiwambia kama shosti. Nivuta katikati. Katamani pale katikati. Helewa. Mnatakaje? Niendelee. Wangapi nasema niendelee? Sasa itakuwaje? Asanteni sana, mimi niko na nyinyi. Yeah. Bwana mimi leo Kahama kuna maeneo kibao washika. Karibu Tanzanite Jewels. Ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.